Exactly. I'm so proud of you. Thank you. Huyo ni mtu wa Mkuru. Hey baba. Nilikuja na Nairobi mbele yako. Eh? Soka hapa kidogo, usiale bwana, usiale. Egolo usistuke. Sawa sawa. Igembe ni nyumbani pia. Kapisa. Na huko kwetu Meru. Thank you. Na mimi ndio Meru number 1. Najua wewe ni Meru number 1 ya Igembe pia, si ndio? Sasa vile tumekuja Nairobi. Kuna vitu ambazo mimi nataka kukuambia zinafanyikanga hapa, ukiona utoroke. Number 1. Kuna kitu inaitwa Instagram. Usiingie. Hata usiniulize ni nini, usiingie baba. Usiingie hiyo. Uko ndani kuna watu wanaitwa Slay Queen. Ukisikia Slay Queen, they will slay your life. Usikubali, shangaa tu hivyo. Alafu tena mheshimiwa. Yeah? Alafu tena. Kuna kitu ingine usitake kusikia. Akikuambia mheshimiwa, bablas, usikubali. Wewe ngoja DJ ngoja. Umeona kameanza kucheza nikaanza kufanya hivi. Mimi spendi kudance ni yako ka wimbo. Unasikia? Wewe. Ako ka wimbo ni ka shaitani. Mheshimiwa. All the best. Karibu Nairobi. Thank you. Muji ambao unahitaji suruali ya suma. Kwa hivyo utanishika mkono kweli? Eh? Utanishika mkono kama brother. Nitakushika mkono baba. Na mahali pa kulala? Kwa ajili mahali pa kulala? Kuna dada yangu hajaolewa. Hapana. Unajua nilisoma mshahara yako kwa gazeti. Na usijali mheshimiwa. Tuko na wewe. Mimi utaniona nikikupigia simu. Mwirigi, uko pande gani? Nakuja. Nikisikia uko Tribeca 1824, usifikirie ni miaka ama namba ya mshahara. Hizo ni mahali mbaya sana. Usiende, tukae bunge, ndio? Na turudi Igembe. Hauna gari, hiyo ni sawa. Panda matatu. Ama pia mimi nitakubeba na yangu. Yangu ni KBQ. 118Q. Na ni NZD. Tutatoshea ndani. Tutatoshea ndani. Hata mimi nilipewa. Ni huyu jamaa alitusaidia. Zilikuwa on offer. Yangu sikuwa na pesa. Hatulipangu mingi sana hapa saa hii, ni kazi najitetea unipee. Sindio? Hayo tuko sawa. So tutapata pa kulala. Tuende Meru tufanya kazi turudi. Lakini huku Nairobi. Wabe na Nairobi yangu ire. Ai chale bibi dhoki bikamia. Now I'm saying like Nairobi girls are wonderful people. So yeah. So just be wonderful. Wachaneni na mheshimi. Yes, ndio. So nini unataka tukufanyie sisi hapa? Mimi niko tayari kukushika mkono pamo au utapotea. Thank you. Kabisa, unataka nikufanyie nini? Ebu imagine for the first time nauliza mheshimiwa nitamsaidia namna gani? Ehe, unataka nikusaidie vipi mheshimiwa? Unajua kutembea Nairobi kuna shinda. Kabisa. Kitu cha kwanza, John Paul sina gari. Haina shida. Kaniambia ulipewa gari. Yes. Hiyo gari si ndio niichukue leo? Mimi nitakupatia. Hakuna shida, hiyo gari nitakupatia leo peke yake. No, lakini ukweli uma John Paul, wakati utataka mimi nipigie simu nitatumana ikuje. Acha mimi nitembee, lakini wewe hapana. Bunge mpaka mshahara ya kwanza ni ya nguo. Mavis ndio na sister kwa huyu mwingine mdogo. Afu tabaki na kama 40 something thousand. Then ya pili, hata ya pili hakuna kitu. Ya tatu, ya ine hapo tutafute gari, si ndio? Lakini tutaitafuta, lakini autembei. Tuko na wewe, si ndio? Thank you. Unakaa wapi Nairobi? Nairobi kwa sasa singesema specific place. Wachana na sina mahali. Si tuko tutakusort. Wameru tuko sawa. Wameru tuko ndani.
Mheshimiwa anaweza ama hawezi? Huyu mheshimiwa wetu atatembea na atalala nje. Wa Meru tuko na wewe baba. Shikilia hiyo. Nini ingine unataka? Msichana si nimekuambia si sangu yuko. That's it. Nini ingine hakuna si ndio? Mheshimiwa si yuko? Wapi makofi ya John Paul wewe? All the best baba.